Your Excellency, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Baba Askofu wetu, mapadri na wakristo na viongozi, tumsifu Yesu Kristo, daima na milele. Your Excellency, viongozi wenzangu wamesema mambo yote hasa kuhusu kaunti ya Uasin Gishu, lakini ni kushukuru Your Excellency kwa kupata nafasi kuja kushiriki katika kanisa letu la hapa Moibeni. Ya pili, Your Excellency, kanisa hili vile unavyoona imengara, pia tunakushukuru. Wakati tulikutembelea na kukuuliza utusaidie kupitia mheshimiwa Joseph Lagat, ulisaidia parokia hii na ndio unaona Your Excellency kanisa imengara. Hata Kaluma alikuwa ananiuliza kwani Mungu na mpango ya kuweka siti nyingine Moibeni kwa sababu ya kanisa. Kwa hiyo tunataka kushukuru kwa msaada hiyo. Ya pili, Your Excellency, ni kushukuru kama viongozi katika kaunti ya Uasin Gishu kwa ile kazi imefanyika, na niwahakikishie wananchi hapa hasa katika mambo ya afya. Mambo ya afya ambaye serikali inaweka mpango, watu wengi wako na tashwishi ya mambo ya NHIF na SHIF. Nataka kuhakikishia hivi, SHIF iko na mambo mengi ambaye itagusa mwananchi kuliko NHIF. Hapo awali NHIF ilikuwa inalipia kitanda peke yake, lakini katika SHIF ukiwa na hiyo kadi, kama umejisajili hata kwa kiwango ya chini ya shilingi 300, ukienda hospitali utafanyiwa diagnosis, utapimwa kwenye laboratory, utapewa dawa, na hakuna fedha yeyote nyingine utalipia. Kwa hivyo yale matatizo kidogo ambayo tunapata kwa kubadilisha system, na waomba mfumilie kwa sababu tumeweka macho yetu hapo ili kila Mkenya katika taifa la Kenya aweze kupata afya kwa karibu na kwa bei ama kwa pesa kwa kiwango ya chini. Kwa hivyo sisi kama bunge la Seneti, Your Excellency, tunafanya kazi na Wizara ya Afya kuhakikisha yale matatizo kidogo yanasuluhishwa na mambo ya SHIF na SHA itaenda mbele. Nikimaliza, Your Excellency, mambo ya wakulima hawa wamesema, lakini lazima nikutetee. Barto akisema 4000, Edi ameniuliza hapo sasa bei ya ugali itakuwa ngapi. Sasa wewe Edi unajua lazima ukule kulingana na gharama ya maisha. Your Excellency, 4000 inatosha. Barto usikimbie sana. Hii watu kina Kaluma wamekuja walikuwa kwa njaa. Wakifika hapa tena chakula ikose, wanaweza rudi msituni. So wacha kae hapa ndio waweze kupata hiyo. Ya mwisho, Your Excellency, tuko na changamoto ya university yetu ya Moi University ambaye imeshikilia uchumi wa mji wa Eldoret, na hiyo ndio imelete msisimuko kwa mambo ya uchumi hapa. Tunaomba bunge letu, Your Excellency, hata sisi hatukuulizi, mambo yuko kwa bunge, na mimi nimeona hapa mwenyekiti wa elimu katika bunge mheshimiwa Meli. Tunaomba mheshimiwa Meli kupitia kamati yenu na ile ya budget